wakatae mambo ya hii broad based government. Hii broad based government ni waporaji, ni wajambazi, ni wauaji, na hii broad based government hawatetei wananchi. Hii mambo ya SHA, siji ship, siji nini. Hii namba mambo ya SHA haifanyi kazi. Mimi personally jana nilipeleka mtu kwa hospitali. Nikaambiwa hiyo nini yangu haifanyi kazi. Naambia nyinyi wa Kenya, ile kura yenye tunaenda kupiga 2027, wacha tutoe hii watu wote, wanyang'au wote, tuweke watu wapya, wale wenye hata politics wajai onekana, ili kwamba akichukua hiyo kisu wafunde hii watu wote, na pesa zenye hii watu wamepora sote arudishe katika Kenya. So, nataka niongee kidogo na kwangu ni kwa, nataka nianze na hii mambo ya broad based government. Nataka niwaambie wa Kenya wakatae mambo ya hii broad based government. Hii broad based government ni waporaji, ni wajambazi, ni wauaji, na hii broad based government hawatetei wananchi, wanatetea tumbo yao. Saa hii tunaambiwa hii mambo ya SHA, siji ship, siji nini. Hii namba mambo ya SHA haifanyi kazi. Mimi personally jana nilipeleka mtu kwa hospitali, nikaambiwa hiyo nini yangu haifanyi kazi. Na kwa sababu watu wa upinzani wamejiunga na government, ambapo haja yao ni kupora wa Kenya, kuua wa Kenya, kumaliza wa Kenya, kunyanyasa wa Kenya. Saa hii government ya William Ruto haezi implement chochote kwa sababu wamepatiwa backing na watu wa ODM. Chochote yenye wanataka ndio wanafanyia wananchi, na ndio maana saa hii hata mambo ya SHA hawawezi kutoka na kutetea wananchi, na wananchi wanaumia hawa wakiwa na pesa ile yenye inaweza kuwapeleka waende watibiwe juu. Kwa hivyo wa Kenya, hii mambo ya broad based government ni government ya kupora wa Kenya, kunyanyasa wa Kenya, na hakuna kitu hata moja wanafanyia wa Kenya. Wameenda pale, wamekaa pale, wanafinya wa Kenya, Wakenya watoe pesa yao, pesa wapeleka kwa mfuko. Na tunajua hawa mabwenyenye, tunasema 2027 wa Kenya, kura yenye tunaenda kupiga sio kura ya nini, ukabila. Wacha niwaambie nyinyi wa Kenya, ile kura yenye tunaenda kupiga 2027, wacha tutoe hii watu wote, wanyang'au wote, tuweke watu wapya, wale wenye hata politics wajai onekana, ili kwamba akichukua hiyo kisu wafunde hii watu wote, na pesa zenye hii watu wamepora sote arudishe katika Kenya. Kwa sababu tukichagua ule mtu wa siasa, mtu yeyote wa siasa ni muhisi kama hawa tu, akimweka pale atafunika wale wengine. Na ndio maana tunasema wa Kenya, 2027 kura yenye tunaenda kupiga sio kura ya ukabila. Tunaenda kupiga kura kwa sababu ya watoto wetu. Watoto wetu tunawasomeza ili kwamba kesho ama siku hiyo ingine wawe na maisha mazuri. Na hakuna vile wanaweza kuwa maisha mazuri ikiwa Ruto na broad based government wanauza mali ya nini, watu wa Kenya. Hakuna vile watakuwa na nini maisha mazuri ikiwa Ruto na broad based government wanauza makampuni. Saa hii kila mtu Kenya broad based government wanauza. Tunasema 2027 tunao hii watu wote, ili Kenya iendelee mbele. Hakuna vile watoto wetu wale wenye tunawasomesa watasikia mzuri kama hii manyang'au bado ndio watakuwa waongozi katika Kenya. Kwa sababu hii nini, wanyang'au wanakula mpaka inabaki mfupa. Na ndio maana tunasema hii serikali yote, hii takataka yote inaitwa broad based government, hatutaki kuona hapo, kwa sababu wanapora wa Kenya. Na sisi tunazidi kukonda in hali hao watu munini. Angalia sasa saa hii kama nini, Murabadi amenona mpaka tumbo inamwagika, na hiyo pesa yote ni ya Wakenya. Na ndio maana tunasema come 20
27. Hatutaki kusikia mambo ya baba, hatutaki kusikia mambo ya Ruto. Wote tutawapeleka kwa maji. Yote tutawafieka. Kwa sababu hatuwezi kuwa hawa watu wanatudanganya ati mtu yetu. Na nini? Tukisaa kuwafuata tunabaki tukiwa na njaa hawa wakishiba. Na ndio maana ninawaambia Wakenya tuchukue kura 2027 tumwawe hii watu wote. Hiyo nimemaliza. Nataka kuingia kwa mambo ya Gachagua. Hata ule mtoto mwenye bado mambo ya Gachagua. Gachagua, mimi personally nimekuwa nikikuombea. Na nimekuwa nikikuombea kwa sababu moja. Tukiweka baba na tuweke Ruto na wewe mkiwa pamoja, inchi itakuwa aje. Na ndio maana tunasema Gachagua ni lazima awe hapo, awe ni mtu mwenye anatoa siri vile broad-based government wanapora wananchi, ili sisi wale watu wa chini tujue. Na ndio maana tunasema tumeangalia, hata kama sisi sio maloya, na nimekuja kujua kumbe kuna maloya wengine wajinga. Kuna maloya wengine watumbafu. Kama sasa ule metusi mutusi. Ule ni loya ama ni mchokora? Kama wewe mwenyewe unasema hizo makampuni zote hauna sira nazo, na mbona hizo makampuni ulipeleka pale ili Gachagua awe nini? Impeach. Na tunasema hivi kwa sababu tumeona National Assembly ni slaughterhouse. National Assembly ni slaughterhouse. Na National Assembly wanatumikia mtu mmoja katika Kenya. Na huyu mtu mwenye nini? Wanamtumikia anaitwa William Ruto. Ambapo anamaliza wa Kenya. Saa hii Kenya, hata mwanamke ule mwenye ako na mimba, hata mtoto mwenye hajazaa, akipumua kwa tumbo yake anataja Ruto. Anataja Ruto. Kwa sababu hata ule mtoto pia ako na njaa mpaka kwa mama yake pale, kwa tumbo ya mama yake. Na ndio maana tunasema Ruto, hizi njama zako zote zenye nini umefanyia wa Kenya, usidhani wewe ni mwerevu. Sisi hapa chini sisi ni maskini, hatuna chochote, lakini sisi ni mwerevu kukushinda. Calculation, hesabu zako zote zenye nini umefanya, umeleta sasa broad-based government, mpore wa Kenya, tunakuangalia kwa makini. Saa hii hatuwezi tukaenda kwa nini hospitali, kwa sababu pesa zetu mumepora. Alafu mkisha kula hizo pesa munakuja na shaa sijui si. Ndio sasa wa Kenya wasipate matibabu kwa sababu pesa mumekula zote. Munachukua pesa zetu mukipeleka ng'ambo. Afadhali uibe pesa ya wa Kenya na uache hizo pesa isakule katika Kenya, ili mwanaiki ule wa chini apate kunini kusaidika. Na ndio maana tunasema Gachagua, tunakuombea. Na mimi naona kama Mungu atasimama na sisi, kwa sababu jana tumefuatilia hiyo kitu. Hakuna makosa umefanya. Kama kuna ule mtu mwenye aliongea kwa mambo ya Kenya shareholder ni William Ruto. Alipoenda huko Embu alisema mzuri kabisa, nyinyi watu wa Embu, waembu nyinyi ndio mko na sera kubwa katika hii ni serikali. Na Gachagua ana implement kitu yenye ameambikishwa na nini mkubwa yake. Na tunajua kwa sababu wa maseneta ni wasomi. Unaenda kuangalia hii kitu, alafu unataka kuona Orengo, wewe rudi Siaya. Mambo ya familia ya Gachagua haikukua hapo. Ni kama umeseeka ama ni kuchanganyikiwa. Unaenda pale unaanza kusema sijui mambo ya hospitali sijui nini. Hiyo nini alikutuma? Nani alikutuma uende unini uropoke hapo? Ama hii pesa ya Wakenya yenye nini munapora, mumekula mpaka sasa kili yenu haifanyi kazi. Wewe rudi Siaya, wadhana na mambo ya nini huko. Wewe ni gavana, wacha kukua mtu mwenye anakaa ni kama haukusoma. Wadhana na Gachagua atashinda hii.
anashinda. Na akishinda utakuwa mjumbe. Usione Gachagua amenyeshewa mkabani ni Paka. Gachagua is coming for you.